mmoja wa wacholaji nchini Tanzania maarufu sana na Afrika Mashariki, Said Michael. Said Michael, leo niliona umekutanisha watu, nyinyi ni makatunisti wakubwa sana. Hebu tuambie lengo leno lilikuwa ni nini? Lengo ni kujifunza kile wanachokifanya wenyewe, tunalinganisha na huku tunafanyaje. Wenyewe wanasimamia misingi ipi, uhuru walionao, wigo wa kuwasilisha na ushirikiano wao pamoja na wahariri, na serikali inawachukulia vipi. Lengo kubwa lilikuwa ni hilo. Na ndio. Na mlivyoenda, mlikuwa mna ziara kwenda Marekani. Na kule Marekani kitu gani ambacho mlikuta tofauti labda na hapa Tanzania? Tofauti ni kwamba wenyewe wanachora traditional zaidi kuliko digital, na Tanzania tuko digital zaidi kuliko traditional. Alafu kingine, wachoraji wenzetu kwetu kule ni wababu, vizee ndio vinachora, lakini huku wachoraji ukiangalia, yani wenye umri mkubwa labda wawili, lakini wengi ni vijana sana ukilinganisha na wachoraji wa kule. Ndio. Unadhani ziara yenu ya kwenda Marekani ilikuwa inakusudia nini? Muje kuwaelimisha wewe wachoraji wadogo au ilikuwaje? Lengo hasa ni kwenda kujifunza, alafu tuje tuanzishe mwavuli wa kuwa na pamoja na kuibua vipaji vingine. Kujifunza wenyewe wanafanya nini? Wenzetu wana mwavuli wa kusimamia kazi zao, na sisi tuje tufanye hivyo, ili kuliko kuwa mtu analamika mmoja mmoja, mchoraji mmoja mmoja, labda tuwe na kitu kimoja. Ndio. Mmepanga kuwasaidiaje? Je, mnawakusanyisha, mtawakusanya wachoraji wa katuni, au mmepangaje kuendeleza vipi? Sio sisi kama sisi, ni wale waliotupeleka watasimamia zoezi la kunoa vipaji kuanzia chini, na zoezi lote watasimamia wenyewe. Issue watakachotaka kwetu ni muda na akili ya kufanya hivyo. Okay. Huyu ni Said Michael, mchoraji mmoja anafanya vizuri sana kwenye upande wa katuni, na pia yupo kwenye gazeti moja hivi. Hebu waambie upo gazeti gani? Nipo gazeti la Mtanzania kila siku pamoja na Deutsche Welle Kiswahili. Okay. Bwana, huyu ndo mnaposikia Deutsche Welle, huyu jamaa naye yupo. Asante sana, ulikuwa unatazama New Africa TV, naitwa Didas Katona.